ya yote, jina langu ni Bahatisha Suleiman Mkala, ni meneja wa shirika la bima la Zanzibar kanda hii ya kusini. Kwa ujumla au kiufupi, according to hii Mtwara TV online, tunajua dunia sasa hivi tukisema online ni kitu ambacho kila mtu anakifahamu, hata wale wenzangu na mimi walikuwa tunasoma maofisini na wapi, hata kusoma mtu anasoma online, si ndivyo jamani? Which means sasa hivi kila kitu ni online, na ndio maana hawa Mtwara TV online wakaingia kitu Mtwara TV online, kwa maana ya kama wanavyoongea habari kijanjani mwako. Kwa hivyo kila kitu sasa hivi ni katika simu yako, in short through online katika kila jambo, na mwako kwa jina hilo wazo ni uzuri sana. Kwa jumla nimeambiwa nitoka msalamu vile, si ndivyo? Naweza nikwambia hata kidogo kuhusiana na Zanzibar Insurance. Zanzibar Insurance ni shirika la bima la Zanzibar. Kwa wengi wasiofahamu, hili shirika ni shirika la serikali, lakini wengi hawafahamu kwamba ni shirika la serikali kutokana na uendeshaji wake. Kwa katika uendeshaji wa kisasa zaidi, au ni kama private, kutokana tunasifia tu private kwa hivyo hivyo, lakini hili shirika linajiendesha kisasa zaidi, na ndio maana watu wengi hawafahamu kwamba ni shirika la serikali. Shirika la serikali liko chini ya Wizara ya Fedha, na ni shirika kongwe zaidi, na zaidi ya miaka 50, mzaliwa mwaka 1969. Kwa hivyo kutokana na huduma zetu kuwa bora zaidi katika uendeshaji wa shughuli zote za bima hapa nchini, tumekuwa ni bora zaidi na zaidi na zaidi. Na katika kutoa huduma hizo kwa kila aina ya bima, iwe ni bima ya vyombo vya moto, uchumizi kama magari, majaji, pikipiki, bima za ujenzi, tunatezi contractors of risk, kuna bonds na aina mbalimbali za bima. Kwa hivyo ni shirika kongwe.